Kama mtakumbuka siku hizi katika mikutano yao, na wao wanaijua sisi sote. Tunawashukuru. Sisi moyo. Nasema tunawashukuru. Lakini hivi karibuni wameifanyia mazoezi, wanaijua. Lakini hivi karibuni alinijia mzee mmoja. Kwa bahati yule mzee amefariki, Mungu amrehemu. Akaniambia, naibu unajua? Nikamwambia ah, sijui vipi, leta habari. Akaniambia unajua wale wanaimba ile sisi sote? Anasema hapana, wanaimba mdomoni tu ile, lakini moyoni haiko. Nikamwambia utajijua wao na Mungu wao. Lakini akaniambia jengine, sasa hilo likaniacha hoi. Akaniambia amesikia wanafanya mazoezi ya nyimbo moja. Mimi nikamuuliza, nitakwambia. Hiyo nyimbo akanitajia yeye. Mimi nikamuuliza, nyimbo hiyo kweli wataimba hadharani? Akanambia, "Ah, nadhani wataimba kwa sababu ndio wanafanya mazoezi." Nikamuuliza nyimbo gani? Akanambia wanaimba ile inaitwa eti mtoto wa nyoka ni nyoka mkubwa mdogo kama tatinja. Sisi moye. Nikamwambia kweli. Akaendelea akasema kweli. Anasema nyoka tumesoma nao, bodingi kulala nao, vyo vikubwa, nyoka tuliwapatia, pia hawa kuridhika. Sisi moye. Yule mzee mimi akanipa kali kweli. Sisi moye. Nikamuza, hivyo kweli wataimba hii kwenye hadhara? Akaniambia nadhani wataimba, wanafanya mazoezi. Nikasema alhamdulillah, haya.